وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. Na pale Musa alipoambia watu wake, enyi watu wangu, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu, alipowateua manabii kati yenu, na akakufanyeni watawala, na akakupeni ambayo hakuwapo wote katika walimwengu. Ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartad على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Enyi watu wangu, ingieni katika nchi takatifu ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikieni, wala msirudi nyuma, msije mkawa wenye kuhasirika. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha وَإِنَّا لَن نَّدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ. Wakasema, ewe Musa, huko wako watu majabari, nasi hatutaingia huko mpaka wao watoke humo, wakitoka humo hapo tutaingia. Qala rajulani minalladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhimul baba fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa ala Allahi fatawakkalu كَلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. Watu wawili miongoni mwa wacha Mungu ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha walisema, waingilieni kwa mlangoni, mtakapoingilia basi kwa yakini nyinyi mtashinda, na mtegemeeni Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni waumini. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha falghab anta wa rabbuka faqatila فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Wakasema, ewe Musa, sisi hatutaingia humo kamwe, maadamu wao wamo humo. Basi nenda wewe na Mola wako mlezi mkapigane, sisi tutakaa hapa hapa. Qala rabbi إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Akasema, Mola wangu mlezi, hakika mimi similiki ila nafsi yangu na ndugu yangu, basi tutenge na hawa watu wapotovu. قال فإنها محرمة عليهم
40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa 'ala al-qaumil fasiqin. Akasema basi nchi hiyo wameharimishiwa muda wa miaka 40 watakuwa wakitangatanga katika ardhi, basi wewe usiwasikitikie watu wapotovu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Nataja ewe mtume pale Musa alipowaambia watu wake, enyi watu wangu, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru na kutii, kwa kuwa amewateua manabii wengi miongoni mwenu na akakufanyeni watukufu kama wafalme baada ya kuwa mlikuwa wanyonge chini ya utawala wa Firauni, na akakupeni neema nyingi nyinginezo ambazo hawajapewa wowote wengineo. Enyi watu wangu, tiini amri ya Mwenyezi Mungu, ingieni ardhi takatifu aliyokujalieni Mwenyezi Mungu muingie, wala msirejee nyuma kuwaogopa hao watu wake majabari mkaja kukosa nusura ya Mwenyezi Mungu na radhi zake. Wana wa Israeli wakaikhalifu amri ya Mwenyezi Mungu na wakasema, ewe Musa, katika nchi hii wamo watu majabari, sisi hatuna nguvu za kupambana nao, basi hatutoingia humo maadamu wao wamo, wakitoka basi tena hapo sisi tutaingia. Wawili kati ya wakubwa wao waliokuwa wanamogopa Mwenyezi Mungu na ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema ya imani na utiifu walisema, enyi watu, waingilieni hao majabari wa mjini kwa kupitia mlangoni kwa ghafla, mkifanya hivyo nyinyi mtawashinda, na mtegemeni Mwenyezi Mungu peke yake katika mambo yenu yote ikiwa nyinyi ni wenye imani ya kweli. Lakini wakakakamia katika uhalifu wao, wakasema, ewe Musa, sisi bila shaka yoyote tumekwisha azimia kuwa hatutaingia nchi hii kabisa maadamu wamo hao majabari, basi tuwache na yetu, kwani wewe huna madaraka yoyote juu yetu. Nenda wewe na Mola wako mlezi mkapigane nao hao majabari, sisi tutakaa hapa hapa hatubanduki. Hapo tena Musa akamrejea Mola wake mlezi akisema, Mola wangu mlezi, sina madaraka ila juu ya nafsi yangu na ndugu yangu, basi tuhukumie baina yetu na hawa watu wakaidi. Mwenyezi Mungu akamuitikia Musa, akawapigia marufuku hawa wahalifu wasiingie nchi hiyo kwa muda wa miaka 40, wakipotea ovyo majangwani hawajue ndako wala tokako. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa kama kumwasa, usisikitike kwa masaibu yaliyowasibu, kwani hawa ni wapotovu, wameiasi amri ya Mwenyezi Mungu.